Yes. Another design I'm going to get there. Another dump. Yes. Mujen. Nani mwingine kama si Atwoli. Yes. Yes. Mujen. With the best. Man Atwoli. Natafuta mujara ya kotu na maruburupu yake yote na mali yote ile ya mawaka. Nitaongezewa kama ugali sosa. Uwezi pewa salari kubwa ikiwa bado ujapiga kura. Basi mwenzangu mupigie Atwoli. Utaongezewa kama ugali sosa. Kuna kampuni ambayo miuenda ukamata ugali na zubu ya makoti. Mara tumutoze kifika minaanza kufanya za testi zote za mawakas. Ya kwanza na vinya mudozi, lazima atoe pesa ya mawakas. Ya pili ongeza mujara, ama ni mutuange tuange na marungu. Ya tatu ananipa kitu, ndiyo nipoeze mambo ya mawakas. Kampuni napata certificate. COTU, we the best! Yes! Mambo ya nyongeza. Memba wa chama cha kotu, kunayo mengi utafaidi, hata mengine usiyohitaji, utaongezewa kama ugali sosa. Yes! Yes! Mushis! Yeah! Remember to subscribe to XYZ's new YouTube channel, www.youtube.com/thexyzshowofficial.